طبعا النبي صلى الله عليه وسلم قلت حديث صحيح يا ابو هريره: لا يقولن احدكم: اللهم اغفر لي ان شئت، اللهم ارحمني ان شئت، رزقني ان شئت، ليعزم المساله فانه يفعل ما يشاء لا مكره له. مmoja wenu atakapo omba dua asiseme e Allah nisamehe ukitaka, e Allah nirehemu ukitaka, e Allah niruzuku ukitaka, bali awe shua ajuka Allah atamkubali, aombe tu, kwa sababu Allah hakiraishwi na yoyote. Allah kukupa si mpaka fulani amwambie akupe. Na katika dua ambayo nyingine, katika riwaya nyingine Bukhari, Bukhari iko wazi sana, Mtume anasema idha daa ahadukum faliazimi almasala, mmoja wenu atakapo omba dua asi, yani manake akazi aombe vizuri, wala yualliquhu bilmashia. Katika sharh ulama wanasema wala yualliquhu bilmashia, asemi insha Allah ikiwa ni ala sabili atalab, ikiwa ni katika kuomba, ama ikiwa katika alkhabar kuadisia, sawa, unaweza kusema insha Allah kuadisia. Mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia makaburini, akamwambia, au aliingia kumtembelea mgonjwa, akamwambia tahur insha Allah, tahur insha Allah, maana kiko na hadisia, sio talab, sio kuomba. Ukiomba unamwombea mtu moja kwa moja, hiyo usishindikize insha Allah. Ama ikiwa una hadisia paka ingia katika kuhadisia, insha Allah inakubalika. Hilo nitaka nilikumbushe, lipite tu.